Mimi nataka kuweko kitu fulani. Nataka kuongea kwa kifupi zaidi. Leo tumeona Madaraka imekuwa Embu. Huyu imekuwa Embu County. Embu County ni kwa ni Mount Kenya East. Na kuna kitu moja William Ruto ameweza kuongea hapo. Na ameongea mengi, tumekusikiza, lakini hakuna kitu tunge drive kutoka kwa speech yako. Lakini kuna kitu moja umeguzia. Umetuambia ati upewe watu wa boda boda miezi tatu. Utaweza kuletea boda boda za stima. Utawaletea boda boda za stima wakupee 3 months. Lakini swali langu ni je, kuna tax umewekea watu wa boda boda. Sasa hii petroli inatoka 16%. Hawawezi kununua hizi maboda wanatumia. Wengi wanatumia maboda za Ron. Kwanza tueleze juu hizi ni boda za Ron na zingine zinaenda 33 years. Hizi maboda watalipa namna gani? Number 2, kuna kitu au kuzungumzia katika speech yako. Kuna kitu inaitwa turnover tax. Na hiyo katika hiyo turnover tax umeanza kuroa. Turnover tax tulikuwa tunalipa kutoka 1 million. Lakini turnover tax sasa hii umeweka ikuwe 500. Nikizungumzia mambo ya turnover tax inamaanisha umeongezea 3% kwa 500%. Hiyo ni kumaanisha mkulima wako pale Mount Kenya analima kahawa atakuwa na deductiwa 3% from the total sales. Na hajatoa kitu inaitwa cost of production. Hiyo jambo bwana Ruto tumekatana nao kama watu wa Mount Kenya. Hatuwezi kubali kufanya kitu inaitwa limit kwa 3% kwa turnover tax ambayo sisi wenyewe cost of production ya kutoa kama ni majani chai, kahawa yote iko juu. Number 3. Number 3 nikimalizia. Kuna kitu kingine bado umeanza kuzungumzia. Katika mambo ya kukopa ukifanya kampeni zako ulituambia utakopa tena. Lakini sasa hivi tunazungumza na wewe Kenya from September umeweza kukopa 672 billion shillings. Katika hizi 672 billion shillings tukitoa hesabu kwa kila mwezi, hiyo miezi imekaa hapo miezi around 8, umekuwa ukikopa around 100 billion. Tunakuuliza William Ruto, hizi 100 billion approval inatoka wapi? National Assembly kama isha kuproof, tunataka tupate hiyo audit. Na number 2, kwa hizo 600 billion hakuna hata project hata moja umeweza kuletea wa Kenya ili tuone mahali hii pesa inakopa inaelekea. Nikimalizia sasa ya mwisho, kuna kitu pia umeweza kuzungumzia pale. Na nimefurahi kuna kitu jana gachagua Professor Kithure Kindiki aliweza kuulizwa na journalist. Kwa nini muna profile Uhuru Muigai Kenyatta katika isaga ya Mongeke? Niliona Professor Kithure Kindiki through his wisdom hakuweza kucomment. Na tungetaka sasa kama jamii ya Mount Kenya, sisi wa Kikuyu, tujue kwa nini Rigathi Gachagua ana profile Mkikuyu mwenzake katika hii mambo ya Mungiki. Tunataka tumwambie Rigathi Gachagua, Uhuru Muigai sahi Kenyatta ni AU peace ambassador wa Afrika yote. Hao watu wakiweza kusikia ati Uhuru Muigai Kenyatta anaenda kufanya kitu inaitwa commission in of peace outside country na kwake analeta sect ambayo inasumbua watu, hiyo itatuharibia jina kama wa Kenya. Na sisi katika kama jamii ya Wakikuyu tumesimama hapa kukuambia hivi, sisi hiyo jina Uhuru Muigai Kenyatta tumeweka kwa mdomo kila siku. Na tutaandikia watu wanaitwa National Police Service. Jana nimewaandikia kuhusu mambo ya Jakaranda. Hiyo jina mimi nitatafuta wakili. Tumeweza kutuprofile sisi vijana kama Mungeke. Sasa unatuambia Uhuru Muigai Kenyatta, former commander in chief, ndiye analeta kuweza Mungeke hii Kenya. Tunataka tukuambie hiyo kitu utoe katika mdomo yako. Asanteni sana Jakaranda.